Hiyo mambo vipi? Mambo vipi? Welcome guys katika episode 4 ya Wetulia ikiwa ni Mfalme Moha Katana. Yes, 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 yes. Is vipi yo washikaji hamjambo? Leo inakuwaje jamaa, siku mingi jo. Ehe, Buda. Umeonana na hii jezi mpya ya Arsenal? Manze, jezi mpya ya Arsenal ni mambo biada, yani hiyo jezi ni kali maze. Hiyo jezi ni kali. Kama kuna mtu yote anajua pale tunaweza ipata ama pale naweza ipata, comment hapo nione kama nitaiangukia pia mimi. Hiyo jezi ni mambo mbaya bana, nimeicheki bana, da da, naitaka yani nipige hivi na shoti yangu fresh, yani na sneakers chini vizuri, yani hiyo jezi ni mambo bad sana yani. Sijui mtafanyaje, lakini mtu ani plug bana vile mimi nitapata hiyo jezi yani. Hiyo jezi mimi naitaka sana yani. Ni kali, kuna wanasema it's a honor for Africa supporters wa Arsenal, ndo wakaika hizo touch touch hapo, green, black and red. Yes, lakini it's a purely Kenyan, that's a purely Kenyan manze, that's Harambee Stars. Ama vipi, tusidanganyane, that's Harambee Stars bro, ile ni Harambee Stars. Nikiangalia hapa naona kabisa it's Harambee Stars. Wache nitafute nilikoko nayo hapa, sijui imepotea wapi, but ile yeah, iko hapa tu, iko hapa. Yes, hii ni Harambee Stars, yani hii kit ni Harambee Stars kabisa yani. Ukiangalia tu hivi yani unaona this is it, this is it, yani hii ni Harambee Stars. Hii I think kwa sababu Kenyans ni mashabiki wingi wa Arsenal wanatoka Kenya maybe, na vile tunasumbua pale mtandaoni, so wakaona hii tuipeleke, manake si Afrika ni kubwa, Afrika ni kubwa jo, Afrika ni kubwa. Kuna rangi nyingi, but wakaona wachague tu green, black and red. Alafu sojua sasa ni ya black t-shirt yenyewe, hiyo jezi yenyewe ni ya black, imechapwa fly Emirates hapa, ambayo imeandikwa Emirates fly better. Alafu green hapa logo ya Adidas, then the Gunners hapa ile bunduki, then sasa na touch ya white huku kama ma zigzag zigzag hivi za white, umeelewa? Then the green red ziko hapa hivi. Alafu kwa kola pia iko na hiyo strip ya green, black and red. Manze, hii ni Harambee Stars hii kabisa yani, hii kabisa Buda. Hii manze ni mtu ani plug vile nitapata hii jezi. I'm not a fan of football, but this one mara hiyo hiyo wazee. Mimi wanavaa tu jazi, si sina mambo mengi, mimi kazi yangu ni kuvaa tu. But hii mtu anitafutie bana vile nitapata, vile nitapata mtu anitafutie. Iko fiti, nimeipenda. So itabidi tu nishike hii moja, itabidi nishike iko fiti jo. Ukiangalia hivi yenyewe sema yes, iko fiti. Nimeangalia nimeangalia hapa hivi, naona Qatar inaweza tumwa katika website yao ya Arsenal, unaweza tumana ikakuja, but do in Qatar money mazee. Qatar real iko 395 Qatar real bro, that's too much, but I can afford it, nikichanga changa. guys hii kitu nitaishika. Wacha nione kama nitaishika, lakini soon nitaivaa hiyo. Ni ai na feel manze, iko fiti sana hii jezi, iko fiti na it's purely Kenya manze. Sijui, naona pia wa Sudan wanaifurahia the colors, pia Sudan wanatumia hizo yani. Yeah, but it's pure Kenya. Mimi na nimeipenda na nahitaji hii, nahitaji, itabidi niitafute. Yes, yes, niambieni siku yako imekuwaje, vipi wiki imeendaje? Mimi niko fiti na shukuru. Endeleeni ku subscribe, tumieni mabeste wa subscribe, comment hapo, share na mabeste. Yes, watu wazidi kwa kuniongezea fan base kwa kubwa jamaa. Sawa sawa, share na wengine ndio fan base yangu kwa kubwa. Ama vipi, hii itabidi munichangie niipate, ama niaje? Si mnajua tu mtacheza na hiyo namba iko hapo chini. At least nishike jezi manze. Jezi ni mambo pia. Nimeipenda manze, nimeipenda sana. Iko fiti manze. Ni hayo tu. Kama vipi, tuendelee ku support.
Shukran, na wapenda sana. This is Wetulia episode 4. Hala. Bye. It's VPO. Ha!